Leo tutaangalia namna ya kufanya stress analysis kwa kutumia ANSYS version ya 19.2. Itakuwa ni analysis ya stress kwenye rectangular plate with a hole. Nimechora hapa muonekano kidogo jinsi inavyoonekana hivi kwamba tutakuwa na plate yetu itakuwa na hole, then upande wa huku ndo tuta apply pressure ya 1 kN, then hapa tutakuwa na width ya hii plate itakuwa 100, then height itakuwa ni 50. Radius ya hiyo hole kwenye plate itakuwa 10 mm. Kwa hiyo kwa kuanza utaanza na preferences, utakuja structure H method, then utaklik OK. Utaanza na preprocessor, then utakuja solution, na mwisho kabisa utamalizia general post processor. Kwa tukianza na preprocessor, kwenye preprocessor tutaangalia element type, Lil constant, material properties, then tutakuja modeling na meshing. Kwenye solution tuta define loads, then tutasolve, alafu na final kwenye general post processor tutaplot results. Kwa hiyo tukianza kwenye preprocessor tutaanza na element type, add, edit or delete, uta add. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni plate itakuwa ni solid, then tutachagua 8 node, uta click OK. Then kwenye option utakuja kuchagua iwe kwamba hiyo plate iwe na thickness, so itakuwa ni plain stress with thickness, then OK, uta close. Baada ya hapo utakuja kwenye real constant, add, edit or delete, uta add OK, then uta add ile thickness ya plate yako. Kwa let's assume kwamba tuna milimita 5. OK, then uta close. Utakuja kwenye material properties, utaingia kwenye material models, uta click, then itakuwa structure, linear, uta click elastic, isotropic, then kwenye modulus of elasticity, young modulus hapa sisi tutumie 120 exponent 9. Alafu poison ratio, labda tuashumu kwamba poison ratio ya hiyo material ni 0.3. OK, then uta close. Baada ya kuwa umemaliza kwenye material properties, then utakuja kwenye modeling. Kwenye modeling tukiangalia hapa hii sample yetu kwamba tutakuwa na rectangle afu then tutakuwa na hole katikati. Kwa tutachora rectangle kwanza, then tutachora circle katikati ambayo ndo tutatoboa kuacha hole feature kwenye hiyo plate yetu. Kwa hiyo tutaanza ku create, uta click create, lakini tuta create with areas. Kwa itakuwa areas, then rectangle by 2 corners. So utaanza kuweka location ya hiyo rectangle yako kwamba tutaanzia kwenye x0 y0, alafu tutakuwa na width ambayo itakuwa ni ya 100, then tutakuwa na height ya 50. OK, baada ya hapo tutakuja kuchora circle. Kwa circle tutakuja ni vile vile kwenye create, itakuja areas, lakini tuta create circle. Kwa uta click kwenye circle, lakini itakuwa ni solid circle. Position yake kwa sababu ni hapa katikati, kwa hiyo itakuwa center yake, center ya circle itakuwa ni katikati ya hii hapa 150, ambayo kwa hiyo kwenye x itakuwa ni nusu ya 100 ambayo itakuwa ni 50. Alafu then kwenye y ambayo ndio hiyo 50 itakuwa ni nusu yake ambayo ni 25. Alafu radius ya circle itakuwa ni 10, then una click OK. Baada ya hapo, kwa sababu sisi kwenye plate yetu hapo hapa sehemu hii hapa ndo ina hole, kwa tutatoboa. Namna ya kutoboa tutatumia boolean operation. Kwa utakuja kwenye operate, uta click operate, then utakuja kwenye boolean operation, then subtract, lakini uta subtract by areas. Kwa hiyo kwanza utaanza kuchagua lile umbo unataka libaki ambao ni hiyo rectangle, then uta click OK. Again utachagua circle ambao ndo unataka kuitoboa. Kwa hiyo ukiclick
hapa ili kuichagua circle uta click next, utakuwa umeichagua hiyo circle, then uta click okay, then utapata hiyo hole. Baada ya kumaliza modeling, unakuja kufanya meshing. Kwa meshing uta click meshing, utakuja mesh tool, lakini itakuwa ni by areas. Kwa uta click hapa itakuwa ni areas, then utakuja kwenye areas ambao ndio ilikuwa hiyo hapo, uta click set, uta click area yenyewe ambayo ilikuwepo, uta press enter, then utaingiza size of element edge length ambao unaweza kutumia 1, 2, 3, 4 au 5. Kwa tutumie 5, uta click okay, then utarudia, uta click mesh tool, utakuja kwenye mesh, uta click, then uta click hiyo area, then uta add number of element edge length ambayo ilikuwa 5, then uta click okay. Baada ya kumaliza meshing, utakuwa umemaliza procedure zote za kwenye preprocessor, then utakuja kwenye solution. Okay, click solution, utaanza kudefine loads kwanza kabla ya kusolve. Kwa uta click define loads, uta apply, itakuwa ni structure, then displacement, lakini itakuwa ni on lines. Kwa sababu ni on lines, tunataka tu apply upande wa huku kwanza. Kwa hiyo uta click kwamba uta pick by box. Kwa hiyo then utakuja upande huu huku, utachagua hivyo, then uta click, uta press okay, alafu itakuwa ni all degree of freedom okay. Ndio huku tunaona hizi alama zimetokea kwamba hii itakuwa ni fixed. Baada ya hapo utakuja kwenye pressure, uta click pressure. Kwa pressure kwa sisi hapa tuta apply kwanza upande wa huku, alafu then na around this hole kuangalia kwamba ni jinsi gani itatokea deformation yake. Kwa tukianza on lines, tutaanza kwanza kupick by box ili tupik pande wa huko. Kwa uta click okay. Baada ya hapo utaweka value ambayo hapa kwenye mchoro wetu, hii sample yetu ni 1 kN kwa 1000 Newton. Kwa utakuja hapa utaandika ni 1000, lakini kwa sababu force inakuwa applied away from the model, itabidi utatumia, kwa hiyo utaweka itakuwa ni negative 1000, then uta click okay. Baada hapo tena utarudia ni pressure online, then uta pick size around this hole, uta click okay, lakini value itakuwa ni ile, uta click okay. So ni isikie kwamba huko kutakuwa pressure huko, after then around this circle toward the center. Baada ya hapo utakuwa umemaliza, utakuja kwenye kusolve. Kwa uta solve hiyo hapo current load steps, uta click okay, then itafanya solution, then itakuonyesha kwamba solution is done, uta close. Baada ya hapo utakuwa umemaliza solution, unamalizia na step ya mwisho ambayo itakuwa ni hiyo general post processor, then utakuja kwenye kuplot results. So uta click plot results, itakuwa ni contour plot, then nodal solution, ambao nodal solution utakuja ni kwenye stress, hapo hiyo stress, lakini which types itakuwa ni von Mises stress, uta click okay. Then unaweza ukaona hapa majibu yote yatakuwa displayed. Unaweza ukaangalia hii hapa maximum stress, minimum stress, then na maximum deflection, values zake ndio zinakuwa zipo upande wa huku. Na huku pia unaweza ukaona jinsi kwamba hizi sehemu ndio zitakuwa na maximum stress. Hizi hapa unaweza ukazoom ukaziona vizuri, au unaweza ukapunguza ukaona zitavyokuwa. Baada ya hapo unaweza uka animate. Kwa utakuja kwenye plot control, uka animate, then utakuja kwenye deformed shape, uta click
deformed and undeformed shape, then okay. Unaweza ukaona jinsi itakavyokuwa inafanya deflection. Unaweza ukaongeza speed yake kwa kupunguza times of delay, au unaweza ukaweka time kubwa ya delay ikawa inaenda taratibu, ukastop, ukastart, kuangalia deformation vizuri. Basi ndio inakuwa hivyo. Asanteni.